Habari za jioni mpenzi mtazamaji, tafadhali sogea karibu na runinga yako tupate matarajio ya hali ya hewa kutoka mamlaka ya Tanzania. Hali ya mvua hapa nchini mpaka ilipo timu saa 3 asubuhi ya leo, maeneo machache yameendelea kuripoti mvua kama ionekanavyo kwenye runinga yako. Wakati kiwango cha juu cha mvua kimeripotiwa katika kituo chetu kilichopo Mahenge, kilichoweza kuripoti mvua kiasi cha milimita 77.5. Picha za anga zinatuonyesha mtawanyiko wa mawingu katika sehemu mbalimbali, hususani zaidi katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Na kwa usiku wa leo mpenzi mtazamaji, tunatarajia ukanda wa Ziwa Victoria magharibi mwa nchi pamoja na mkoa wa Rukwa kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi, hususani katika mkoa wa Mbeya, Iringa, katikati mwa nchi yetu, kusini mwa nchi yetu, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na pwani ya kusini. Maeneo hayo tunatarajia yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yetu tunatarajia yawe makavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho, kutokana na mifumo ya hali ya hewa inatuonyesha, pwani ya kaskazini yote tunaitarajia itakuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Upepo wa bahari katika pwani ya kaskazini tunatarajia uvume wa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari katika pwani ya kaskazini tunatarajia itakuwa ni makubwa. Tunatoa angalizo kwani tunatarajia upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika pwani hii ya kaskazini. Tafadhali chukua tahadhari. Kwa nyanda za juu kaskazini mashariki, tunatarajia maeneo hayo yatakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Kiwango cha juu cha joto tunatarajia kitoke katika mji wa Moshi kiasi cha nyuzi joto 36. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa tunatarajia uvume wa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea kusini, na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni shwari. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Hali kama hiyo pia tunatarajia katika mkoa wa Rukwa. Katikati mwa nchi yetu tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Isipokuwa katika mkoa wa Morogoro tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi, hususan katika mkoa wa Mbeya pamoja na Iringa, tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Isipokuwa mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini, tunatarajia maeneo hayo yote yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Tunatoa angalizo kwani tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya Ruvuma, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na pwani ya kusini. Tafadhali chukua tahadhari. Upepo wa bahari katika pwani ya kusini tunatarajia uvume wa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini, na hali ya mawimbi ya bahari katika pwani ya kusini tunatarajia itakuwa ni makubwa kiasi. Jua litawe kuchomoza Mtwara saa 12:19 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1:06 nyakati za asubuhi. Jua litawahi kuzama katika mji wa Mtwara, Tanga pamoja na kisiwa cha Pemba saa 12:46 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1:23 nyakati za jioni. Tuangalie viwango vya juu vya joto kwa hapa barani Afrika. Kiwango cha juu kabisa cha joto katika bara la Afrika tunatarajia kiwe nyuzi joto 37 katika mji wa Bangui. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa tuna la ziada, ni mimi Godfrey Kazinja. Asante na usiku mwema.